Tume. Mwanao kaja. Mwanao kaja katoka Ulaya akakuletea zawadi. Wewe kwake. Mama. Mama. Wewe. Poa. Hey, mwanangu jamani wewe. Surprise. Kazi leo kaza. Maone wewe. Mimi funguli na funguli wapi mwanangu? Hapa. Mwanangu ndio uzalendo, ndio uzalendo. Kile mtu kwa Ulaya kuja utumwa basi kaandika. Nimesikia kuna jam sana huko. Kwa hiyo nimeamua kuletea usafiri wa shortcut. Nimeipenda kwa sababu inaendekeza na haina foleni. Kwa hiyo Ulaya kupata dola kwa sababu una gari au nyumba. Umepata hizi zileleza Tanzania peke yake. Nimepata dola nimechange. Mafuka nilo basketi kaandika. Ah. Chala chala. Subutu. Kwa hiyo mwanangu dola kupata kanisa mwanangu.